نعلمه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بعد kumaliza mlango wa 16 ambao ulikuwa babu al-muhafadhati ala sunna wa adabiha, leo hii inshallah tunaingia katika mlango wa 17 kwenye kitabu Riyadhus Salihin, mlango ambao unaitwa babu wujubul inqiyad li hukmillah ta'ala, mlango utakaoonyesha wajibu wa kufuata hukumu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wama yakuluhu, na vile vile mlango utabainisha yale ambayo anatakiwa ayaseme man du'iya ila dhalika, yule ambaye ataitwa kuelekea kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wa umira bilma'ruf, na akaamrishwa kufanya wema, au nuhiya an munkarin, au akakatazwa kufanya uovu. Mimi anatakiwa aseme yeye. Hayo itabainishwa katika mlango huu. Kama kawaida yake al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kila mlango huwa anaanza kama tayassara min ayati llahi al-bayyinat, katika aya ya Qur'ani inakubainisha waziwazi. Huwa anaweka aya munasaba na mlango huo ili kufungulia mlango kwa kupa uzito kwamba unaweza mlango huu kushuhudiwa na aya kama hiyo. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala wa rabbika, basi naapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, naapa kwa Mola wako Muhammad, la yu'minuna, ninaapa kuwa hawawi watu wenye kuamini imani ya kweli, imma itakuwa imepungua au imma itakuwa wamedanganya kwenye imani hii, au itakuwa hawakuamini kitu kabisa. Fala wa rabbika, naapa kuwa hawawi watu wenye kuamini imani kweli ya kweli, hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum, mpaka wakubali kukufanya wewe ndiye hakimu kutokana na migogoro yote ambayo watu wanagombana au wanatatizana baina yao. Na ukishapitisha hukumu wewe mtume wangu, thumma la yajidu, kisha wasipate au kisha wasikuje fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, uzito wa namna yoyote, mzigo wa namna yoyote, wasikute kitu kama hicho. Basi umehukumu wewe jambo mimma qadaita, kutokana na yale ambao umetupisha hukumu, bali wao watakiwao kuyafanya, wayusallimu taslima, na wanatakiwa wanyenyekee moja kwa moja, wasallim amri moja kwa moja kwa hukumu ambayo wewe Muhammad utaitoa. Aya hii
inapatikana katika sura An-Nisa katika aya nambari 65 aliposema Mwenyezi Mungu fala wa rabbika yuqsimu ta'ala binafsihi, anajiapia Mwenyezi Mungu mtukufu kwa nafsi yake mwenyewe, al-karimati, nafsi iliyokuwa tukufu, al-muqaddasa, ambayo imetakasika. Ameapa annahu la yu'minu ahadu, ya kwamba hawi mwenye kuamini yoyote yule awaye hatta yuhakkima ar-rasul, mpaka akubali kumfanya muamuzi mtume wa Mungu fi jamii umuri, katika mambo yote ndani ya ibada amfanye mtume wa Mwenyezi Mungu ndio haki, kauli yake ndio nzito, kauli yake ndio kufuatwa, kitendo chake ndio madhubuti, kitendo chake ndio kuigwa. Kukubali kwake ndio kukubali kwa kweli. Akilikubali mtume Mungu jambo, Muislamu yote yule atakiwa na yeye vile vile kubali. Fi jamii al-umuri, katika mambo yote Muislamu atakiwa amfanye mtume wa Mungu ndiye hakimu wake, asimdharau kwenye kauli yoyote, kwenye kitendo chochote, na hata kwenye kukubali jambo lolote. Kama hakama bihi, basi hili jambo ambalo amelihukumu yeye, fahuwa al-haqu, jambo hilo ndo haki pekee, alladhi yajibu al-inqiyad lahu, ambayo haki hiyo ni wajibu kuifuata yeye Muislamu, batinan wa dhahira, ndani na nje. Asiyakaipata nje tu kumebaki yake, anahisi kuna mkorogeko ndani ya moyo wake, anaona ama Uislamu kwa kuwa ndo watu wengi tu katika mji huu sitaweza kwenda kinyume nao, lakini katika jambo fulani nitakirekesha ndani huku. Ndo nini kukutoka kama hiyo? Batinan wa dhahira, lazima apate hukumu ile Muislamu nje yake na ndani yake, asiwe anapata nje mbele za watu, lakini ndani ya moyo wake kidogo inamtia uchungu, aishangilie, aikubali kwa hukumu ya haki. Walihadha, na kwa ajili hii ndio maana mbele yake maneno hayo yakaja mengine, qala Mtume akasema thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipate katika nafsi zao, kwa kuwa akiwa haipati batina na wadhahira, ndio maana Mtume akasema kisha wasipate ndani nafsi zao harajan, kuna uzito wowote wa mkorogeko wa moyo, kwamba jambo kidogo amechukia halipendi, lakini atafanyaje? Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta, kutokana na yale umeyahukumu, wa yusallimu taslima, na wanyenyekee moja kwa moja. Yani idha hakamuka Waislamu watakapokuchagua wewe Muhammad ndiye hakimu wao, wamekuja kwako wanatakiana jambo, twende kwa mtume, basi wanatakiwa uamuzi atakaotoa mtume wa Mungu, yutiunaka, lazima wakutii wewe, fi mawaqifihim, katika yaliyo ndani ya nafsi zao, fala yajiduna fi anfusihim, wasipate kabisa katika nafsi zao harajan, uzito wowote, mimma hakamta bihi, kutokana na yale ambayo wewe mtume umehukumu, wayamqaduna, bali wao wanatakiwa wafuate dhahiri wal batini, katika dhahiri yake na katika ndani yake. Fayuslimuna lidhalika tasliman, wanyenyekee kwa hukumu hiyo tasliman kulliyan, kunyenyekea moja kwa moja, min ghairi mumani'ati, bila ya kujizuia, wala munafi'ati, wala bila ya kupinga, wala munazi'ati, wala bila ya kufanya ugomvi na kujiondosha mtu katika hukumu hiyo, kama warada fil hadith. Na hayo Mtume ameyafafanua vizuri zaidi katika maneno ya tafsiri. Hiyo ni aya Qur'ani ilikuja, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Na katika matamshi yake Mtume
akasema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, la yuminu ahadukum, hawi mwenye kuamini mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe mapenzi yake tabaan lima jitu bihi, yako tayari kufuata yale nilokuja nayo mimi. Hapo muislamu atakuwa muumini wa kweli. Lakini katika nafsi yake mapenzi yake yanachukia yale nilokuja nayo mimi, basi bado imani iko mbali, itabidi itafute kwa huyo Muumba, iko mbali kabisa. Katika aya hii anasimulia sahaba bwana Urwa ibn Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili na baba yake. Anasema Urwa, khasama Zubayr rajulan min al-ansari, alikitakiana naye baba yake Urwa ni bwana Zubayr bin Awwam, na Zubayr bin Awwam ni ahadu al-asharati al-mubashirin bil jannah, mmoja kati ya watu 10 ambao walibashiriwa pepo na kinywa cha Mtume kawataja fulani 10, akiwemo Zubayr bin Awwam. Ilitokezea siku moja akaenda kustakiana na bwana mmoja katika watu Ansari. Bwana huyu qad shahida Badran, ameshuhudia vita vikubwa vya mwanzo baina ya Waislamu na makafiri, vita vya Badr. Amekwenda kustakiana naye bwana huyu maa nabii, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kana walikuwa watu wawili hawa, Zubayr bin Awwam na huyu bwana wa Ansari, yasqiyani bihi kilahuma an-nakhla, na wamekwenda kustakiana fi sharaji al-hurra, kuhusiana na irrigation iliyokuwa huru, mtiririko wa maji ambayo inaoka. Wote wawili kana yasqiyani bihi, walikuwa wanategemea irrigation ile, umwagiliaji ule wa maji, wanategemea kilahuma wote wawili an-nakhla kwa mitende yao. Lakini Zubayr bin Awwam ndiye alianza mwanzo, akahangaika, akagharimia mpaka yale maji akawa anayapata vizuri. Basi amekwenda kustakiana naye kwa Mtume, bwana huyu analazimisha ya kwamba lazima maji haya ni tuyatumie anavyotaka yeye. Faqala al-Ansari, Ansari amesema sarrihi al-ma'a, Zubayr tabii maji uyawachie huru kabisa, yamuru, yawe yanatiririka na mimi niyapate huko. فأبى عليه زبير، فإن زبير بن العوام فتكاه، akamwambia siwezi kuyaachia hivyo kwa sababu mimi nimetayarisha hapa kwa mujibu wa matajiri yangu kadha kadha, basi nitumie mpaka yalitosha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akamwambia bwana Zubayr, isti ya Zubayr, sikiliza Zubayr, hapana kugombana, wewe nyesha maji katika mitende yako, thumma arsil ila jarika, kisha maji yapelekwa jirani yako yapate huko. Hukumu hii ambayo ilikuwa sasa ina manufaa kwa wote wawili. Faghadiba al-Ansari, yule mtu wa Ansari kaabaki, waqala, na akathubutu kutamka, shetani ameshamchezea kabisa kwenye kifua chake, na hamaki ndiyo hamaki. Siku zote ghadhabu inamfikisha mtu pahala kwenye majuto. Siku zote ghadhabu huwa inalinda katika shabaha mbaya. Ndiyo maana wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendewa na sahaba mmoja amuhusie, alimwambia la takdhabu, usighadhibike bwana, usighadhibike. Huyo mtu akawa anazidisha mirara,
mara kwa mara, zidni ya Rasulullah, nizidishie kidogo wasia mwingine. Kaona kama kwamba hakuuziwa kitu, kila akitakaziishiwe mtume anamwambia la takbur, usitafirikiwa. Na mtume alikuwa wasia, anapotaka kwa mtu wasia huwa anampa kwa mujibu wa yule mtu anapomjua. Alikuwa anamjua ni mtu ambaye hana kiburi. Kwa mara ya tatu akamwambia la takbur wala kaljanna, usighadhibike na nachukua garanti mimi kwamba wewe unayo pepo ya Mwenyezi Mungu ukikuja na sababu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, walkadhibina alghayza na wale wanaozima ghadhabu zao, wal'afina 'anil nasi, na wakao wanasamehe watu makosa wanayokosea. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawahesabu katika daraja kubwa sana. Ansari huyo kahamasi sifa wa hamasi kamsimama, faqala, akathubutu kusema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, in kana ibnu ammatika, hukumu hii unaitoa kwamba tumeye kwanza hayo maji khalafu ndo alete kwa gumini hivi ya Rasulullah, hukumu in kana ibnu ammatika, ikiwa huyu Abdani al-Zubair bin Awam ni mtoto wa shangazi yako, huyu tunafanya hivyo. Kwa maana hiyo ina maana unafanya discrimination, unafanya mapendeleo. Hukumu gani unatoa sahihi? Kwa maneno haya fatalawwana wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ulibadilika rangi pande pande uso wa Mtume. Na masahaba wanasema tulikuwa tunamjua Mtume kama kahamati, kwa kumtizama tulikuwa tunamjua akihamati Mtume uso wake unapiga wekundu kama sarafu, kama sifuri ya shaba. Kwa hivyo fatalawwana wajhu Rasulillahi, ukabadilika rangi uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema iski ya Zubairu, sasa Zubairi mesheleza maji kwenye mitende yako. Thumma ihbisil maa, kisha yazuie maji. Mwanzo nimekwambia kwamba zuia maji kwenye mitende yako, kisha uyapeleke ndani yako. Sasa ninakwambia utayazuie hatta yarjia ila al-jidari, ili yende kwenye ukuta ya masikio kutatu. Wastawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Zubairi haqqahu, ikawa sasa bwana Mtume amemwachia haki Zubair bin Awam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla dhalika, na alikuwa Mtume kabla ya hukumu hii ya pili, ashara ala Zubairi, alimwashiria Zubairi bira'yin, kwa rai ambayo arada fihi ta'ata lahu wa lil-ansari, alikusudia wapate wasaa watu wawili, Zubair na Ansari pamoja vile vile, nyesha maji kwenye mitende yako na halafu mwachia yapelekwa jirani yako. Ile Ansari anamwambia hukumu hii unaitoa ya Rasulullah, kwa kuwa Zubair bin Awam mtoto wa shangazi yako anapata hukumu. Basi Zubair sasa mimina maji kwenye mitende, kisha yazuie yende ukutani. Falamma ahfadha al-Ansari, alipofanya hamasi Ansari na katamka maneno kama yale, istawaa li-Zubairi, bwana Mtume akampa haki Zubairi haqqahu fi sarihi al-hukmi, katika hukumu iliyo wazi kabisa. Faqala Zubairu, basi Zubair bin Awam akawa anasema ma ahsibu hadhihi al-aya illa fi dhalika, mimi aya hii kila nikisoma sihisabii kwamba inahusiana na jambo lingine, isipokuwa nikijua kwamba aya hii imeteremka kutokana na mkasa huu. Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha maneno wa rabbika, yani anasemea sasa. Ansari hakuridhika na uamuzi wa Mtume, amesema kwamba kwa kuwa hukumu hii unaitoa, labda huyu mtoto wa shangazi yako nampa. Mwenyezi Mungu anasema fala wa rabbika, na apa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawawi watu wenye kuamini kweli hata akiwa nani. Huyu ni mtu al-Ansari, ameshuhudia vita vya Badri, kama inakataliwa imani yake kuwa kitabu. Sikwambii tena mtu mwingine huku aje aone kauli ya Mtume haina maana, aje aone
wa mwezi wa mtume hauna maana, aje aone kitendo cha mtume kilichothibitishwa ndani ya ibada akiona kina maana apate watu wengine. Unadhani imani yake itakuwa? Abadan. Huyu awe mteremka kwa mtu Ansari ambaye kani shahida Badran, ameshuhudia vita vikubwa vya mwanzo vya Badri. Vita hivyo vilikuwa vigumu, vita hivyo vilikuwa ni vichungu mno. Watu hawakutoka kwa ajili ya nia ya makusudio kupigana vita, wametoka watu kwa makusudio ya kwenda kuwanyang'anya watu ambao wanategemea kwa mali 40-30. Watu 40 au 30 wanatoka na msafara wa baadhi kutoka Sham na kwenda nayo Makka. Waliona kwamba watu 300 kiasi cha kupambana na watu 40 watawazini kwa vyovyote. Kumbe Makuraishi wanajizaji baada ya kupata habari, wanakuja na watu 1000 wenye silaha, wenye kupanda wanyama na waimbaji, wana haki ya ushindi na waimbaji na ulevi na kila aina ya starehe, kwamba utashinda wanarejea na vinanda vyao. Matokeo yake Mwenyezi Mungu atayageuza makusudio ya Waislamu ya kunyang'anya watu 40 mali, badili yake wapambane na maadui kivita, hata kama hawana silaha. Vita vile vilikuwa vigumu mno, vichungu mno. Basi huyu bwana kahudhuria vita vile kapigana. Na hapa sasa alipoleta maneno ya upuuzi kwa mtume, kwa kitu gani? Basi ilikuwa kitu ya upuuzi kabisa, ni na maji katika konde. Hiki ndio kima cha kiwango unaweza ukapima hii aya uzito wake na ile maudhui yenyewe nzima inayozungumzwa, wujubu al-inqiyadi, wajibu wa kufuata بحكم الله تعالى, حكم يا Mwenyezi Mungu mtukufu, wama yakuluhu, na maneno ambayo anatakiwa ayaseme, mamduia ila dhalika, yule atakayeitwa kwenda katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, wa umira bima'rufi, na akaamrishwa kufanya wema, au nuhiya an munkari, au akakatazwa kufanya maovu. Hapa ndipo atapoweza kima awili baada ya kumwona Mwenyezi Mungu ameapa hivyo, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hivi ndio Muislamu anavyotakiwa awe. Waqala ta'ala, akaegemeza maudhui hii au mlango huu nao kwa aya mbili yake, akasema innama kana qawla almu'minin, wa hakika si vinginevyo isipokuwa natakiwa liwe kauli la waumini, neno la waumini, idha duu ila Allahi wa rasulihi, wakati wanapoitwa kwenda kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wanaitwa kwa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, liyahkuma bainahum, ili atoe hukumu baina yao. Basi tamko litakiwalo kwa wao, an yakulu, ni kwamba waseme sami'na, tumesikia sisi, wa ata'na, na tumetii, wa ulaika humul muflihuna, na wenye kutoa tamko hilo tu ndio hao waliofaulu. Wakifanya kusita wakisema kwamba itakuwaje kupata hukumu hiyo kwa wakati wa leo, hayo mambo yalikuwa kule Maka, hayo mambo katika zama hizo, leo tutumiaje hukumu hiyo? Kwa hakika neno la waumini, idha duu ila Allahi, wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu, al-Qur'an al-Karim, wa rasulihi, na mjumbe wake katika hadithi takatifu, liyahkuma bainahum, ili iwe ndo hakim wa kuhukumu baina yao, an yakulu, tamko lao liwe sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii, wa ulaika humul muflihuna, na wenye kutoa matamshi hayo tu ndio wenye kufaulu. Hii ni aya inapatikana katika sura An-Nur kwenye aya nambari 51, na ile ya mwanzo ilikuwa kwa Nisa'i katika nambari 65. Wa hizi min al-ahadithi, na katika mlango huu zimekuja namna za hadithi Abi Hurairah, kama ile hadithi ya Abu Hurairah radiyallahu anhu al-mazkur, ambao tayari imetajwa fi awwal bab qablahu,
katika mwanzo wa mlango kabla ya huu tunakwenda nao, ukirejea nyuma kidogo na mlango tulouacha nyuma, babu muhafadhati ala sunnati wa adabiha, hadithi ya mwanzo kabisa, basi ndiyo vile vile inafanya kazi kwenye mlango pia. Wa ghairuhu, na hadithi nyinginezo zina hadithi fihi, katika hadithi nyingi vile vile ambazo zinaweza kuwa zinafanya kazi sawa sawa kwa ile mlango. Lakini na nyinginezo, wa Abi Huraira, na kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Huraira, lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati ilipoteremka juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu aya hii ifuatayo: lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni milki yake Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, na iwapo mtayadhihirisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mkayaficha, yuhasibukum bihi llahu, atakuhisabuni tu Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya nafsi. Ikiwa mtu atayaficha, akiyadhihirisha, hajatenda kitendo, mambo yanapita ndani ya nafsi yake, anaanza kupanga mipango ndani ya nafsi yake. Yuhasibukum bihi llahu, atakuhisabuni tu Mwenyezi Mungu kama mnafanya mema au mnafanya mabaya. Ukiwaza mazuri atakupa thawabu, ukiwaza mabaya atakuandikia dhambi. Ilipoteremka aya hii, ishtadda dhalika, ikawa ni ngumu sana jambo hilo ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya masahaba wa Mwenyezi Mungu. Ikawa ni jambo zito linaonekana, vipi mtu atahesabiwa katika mambo ambayo hakuyafanya. Binadamu hakuwa na uwezo kamili wa kujikontrol, kujizuia na mawazo yanapita mengi. Unaanza kufanya imagination wakati mwingine mbaya kwa kukupitia kitu mbele yako. Hata ukifanya hivyo vile vile itakuwa unahesabiwa. Wakati mwingine inapita mawazo mbalimbali mazuri na mabaya. Ikawa ni uzito kwa masahaba wa Mtume, faatau, basi moja kwa moja wakamwendea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma baraku, walipokwenda lakini hawakwenda kwa jeuri, hawakwenda kupingana naye, wamekwenda kwa hikma kubwa. Walipofika baraku ala rukabi, wakapiga magoti, wakatutama juu ya magoti yao, kuonyesha unyenyekevu wao hali ya juu kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Thumma baraku ala rukabi, kisha wakatutama juu ya magoti yao. Fakalu, wakasema kwa unyenyekevu na unyonge na ulaini wa maneno, ay Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika tumekuja kwako, tuna habari nzito sana, tuko katika unyonge mkubwa na huzuni kubwa, tumetashangaa. Anawaambia nini kufikiri? Wakasema kulifna min al-a'mal, tumekalifishwa sisi Waislamu katika vitendo manusiku ambavyo tunaviweza kuvifanya. Tuko tayari kufa kupona, jihadi, kutoa sadaka, kufunga fungu kama kuna njaa na kiu, mchana kutwa tuko tayari. Yani ukataja pale mambo yenyewe, as-salatu, sala, kuanzia za fardhi, tuko tayari mpaka za sunna, qiyamul layl, nuko sisi mtu hapo ujuzi wake, wal jihadu, na kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, na vita ndo vita. Kuna wanaorejea na macho hawana, kuna wanaorejea mikono hawana, na kuna wengine tunawaacha huko miili yao hawarejei tena. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru. Kuna wanaokwenda kwa jihadi, man qada nahbahu, wanaomaliza umri wao huko, wa minhum man yantadhiru, na wengine wanasubiri, nimepona vita hivi nitakufa vijavyo, na yuko tayari na vita vya mwanzo kapata kilema, na vya pili nakwenda vile vile. Wasiyam,
vile vile tumekalifishwa katika vitendo vya funga wa sadaka na kutoa sadaka. Yote hivyo sisi hatukuona jambo zito lolote. وقد أنزلت عليك, lakini sasa imeteremshwa juu yako. Sasa tutahesabiwa katika mambo yanayopita ndani ya nyoyo zetu. Kwa hakika wala nuzikuha, tunaona hatuna uwezo huo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia, ala, ndio mnaambia nini? Aturiduna an takulu kama qala ahlul kitabaini, na nyinyi ndio mnataka mseme kama walivyosema watu wa vitabu viwili min qablikum, kabla yenu. Watu wa vitabu viwili hapa ni wale waliokabidhiwa Taurati na Injili, Mayahudi na Manasara. Wao wamesema nini? Sami'na, tumesikia unapoambia mtume wetu ikiwa Musa au Isa, lakini ndani ya nyoyo zao wa'asaina, na tunaasi. Kusikia atakalo Mwenyezi Mungu tumelisikia, lakini sisi tunaasi kwa makusudi, hatuwezi. Na nyinyi Waislamu vile vile, aturiduna, ndio mnataka an takulu, museme kama qala ahlul kitabaini, kama walivyosema watu wa vitabu viwili min qablikum, katika wale waliopita kabla yenu. Wao wamesema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Bal qulu, bali nyinyi semeni sami'na wa ata'na. Lolote vile Mwenyezi Mungu akuteremsha kwenye Qur'an, mna uwezo nalo, hamna uwezo nalo, nyinyi kwenu ni mtihani huo. Semeni tumesikia na tumetii, alafu mtizame Mwenyezi Mungu baadaye anafanya nini. Inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, basi wewe Muislamu sema nimesikia na nimetii. Amri hiyo ikiwa ni wahyi wa Qur'an, amri hiyo ikiwa ni mtihani unaokufika kwako wewe nafsi yako, au unakufika kwa mwanao, au unakufika kwa mali yako, alimradi wewe sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii. Nenda nao vile vile mjadili. Usije ukavunja imani yako, usije ukatetereka imani yako, usije ukaanza kushirikisha Mungu, usije ukaanza kumkubalia shetani namna anavyotaka yeye, ikawa na wewe uko tayari. Hapo itakuwa vipi? Falqulu, mtume anawaambia, bali nyinyi semeni sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Nina nakufundisha nyingine mbele. Semeni ghufranaka, tunakutaka msamaha, rabbana, mola wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe peke yako Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya viumbe vyote. Semeni hivyo hivi. Amri hata kama inakuja ngumu namna gani, semeni tumesikia, tunatii. Ghufranaka, na tunakuomba Mwenyezi Mungu msamaha, maana sisi ni dhaifu waja wako, wa ilaika almasir, na kwako ndo marejeo. Basi naam, falamma iqtara'a alqawm, basi walipokuwa wanayasoma maneno hayo watu, kama Mtume alivyowaambia, ikawa kwenye vinywa vya masahaba kila wakati sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Kila wakati maneno hayo yalikuwa yamerutubika ndani ya Mwenyezi katika dini zao. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Aliposema falamma iqtara'aha, wakati walipokuwa iqtara'aha, walipokuwa kuyasoma maneno hayo. Falamma iqtara'aha alqawm, walipokuwa wanaendelea kuyasoma maneno hayo ambayo Mtume kawapa, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, basi wadhallat biha alsinatuhum, na zikawa zimedhalilika kwenye maneno hayo ndimi zao, dhabili kabisa, zaki zimerowana ndimi barabara. Wadhallat, aliposema wadhallat biha alsinatuhum, yani inqadat, zikapata kabisa ndimi zao kuyatamka maneno hayo, ikawa kila mara watamka hivyo.
anzala Allahu ta'ala fi isriha, Mwenyezi Mungu akateremsha maneno ambayo yalifuatia pamoja na maneno ya Mtume. Yale aliwaambia sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir, kawaambia nyinyi semeni tumesikia na tumetii, tena vile vile semeni ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Semeni hivyo basi. falamma qtara'a al-qawm wa dhallat biha alsinatuhum, na zikawa zinafuata kutamka hayo dini zao, anzala Allah ta'ala fi isriha, Mwenyezi Mungu akateremsha katika kufuatia hayo. Isriha yani aqiba nuzuliha, mbele tu baada ya hiyo ikaja tena min ghairi fasil, bila ya upambanuzi mwingine. Aliposema fi isriha yani aqiba nuzuliha, mara tu baada ya kuteremka maneno yale yuhasibukum bihi Allah, basi anzala Allah aqiba nuzuliha, akateremsha Mwenyezi Mungu nyuma ya aya hiyo min ghairi fasil, bila ya kupambanuzi, akateremsha aya isemayo amana ar-rasulu bima unzila ilayhi. Anaanza mtume mwenyewe kwanza, maana yeye hakuwa na mtu wowote, alikuwa ni wa Mola wake kusikuwa tawarehemu tu waumini. Ilipotoka aya ikasema ya kwamba wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah, mtume moja kwa moja alikuwa anataradda kila mara ulimi wake sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Na walipokuja masahaba kwake kwa masikitiko yao akawaambia tena hivyo, basi kateremka aya mbele yake, amana rasulu, ameamini mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bima unzila ilayhi, wa yale ambayo yameteremshwa kwake yeye, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, wal mu'minun, na waumini vile vile wameamini. Kullun, kila mmoja katika hao amana billahi, amemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na wameamini mitume yake yote. Tena wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatubagui, hatutenganishi kati ya yoyote miongoni mwa wajumbe wake Mwenyezi Mungu. Waqalu, Mwenyezi Mungu akatoa habari na katika kutekeleza imani zao hizo, waqalu, na wakasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, ghufranaka, tunaomba msamaha wako rabbana, Mola wetu, wa ilayka al-masir, na kwako ndio marejeo. Mwenyezi Mungu akawa amesikia katika sifa zao. Sasa mtume kawaambia nyendeleni maneno haya, hata kama kuna amri ngumu namna gani, semeni sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Kumbe yatakuja kuwa ni maneno ya Qur'ani hayo, yawe yanasomwa hivyo. falamma fa'alu dhalika, basi walipofanya hivyo, nasakhaha Allahu, akayakuta Mwenyezi Mungu, faanzala Allahu azza wa jalla. Sasa ikawa ni maneno yanayotiwa ndani ya Qur'ani. Walipokuwa wanaendelea kusema hayo, nasakhaha Allahu, annasku kifuto hapa maana yake raf'ul hukmu shar'i, ni kuinyanyua hukumu ya kisheria adhabi iliyothibiti, unaiondosha hukumu ile bidalili thabiti, kwa dalili imethibiti, kwa dalili ambayo imetangulia nyuma. Sasa unaifuta hukumu ile bidalili lahiki, kwa dalili nyingine ambayo inafanana nayo. Basi falamma fa'alu dhalika, walipokubali masahaba kuyafanya hayo ambayo mtume kawaambia wafanye, nasakhaha Allahu ta'ala, akaondosha Mwenyezi Mungu hukumu ya nyuma. Faanzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akateremsha maneno yasemayo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, halazimishi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote kufanya jambo isipokuwa kwa wasaa wake. Kwa hivyo ina maana kule kuhesabiwa sasa kwa mambo ambayo yatakuwa yanapita katika nafsi ni katika wasaa wa binadamu, hawezi kujilinda. Laha ma kasabat,
ni yake mema ambayo nafsi imetuma, wa alaiha maktasabat, na itakuwa ni juu yake maovu ambayo nafsi imetuma. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha maneno ambayo kama ni dua anawaambia waja wake waseme, rabbana, mola wetu, la tuakhidhna in nasina au akhtana, usituchukulie sisi kuwa tunafanya madhambi, in nasina, pindi tunapotenda kwa kusahau, au akhtana, au tunapotenda kwa makosa. Qala na'am, kana kwamba Mwenyezi Mungu hapo anaitikia ndio. Yeye mwenyewe kafundisha na yeye mwenyewe anaitikia naam, nimekubali. Alafu rabbana wala tahmil alaina isran, mola wetu, na wala usitubebeshe sisi ni mazito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyoyabebesha hayo mazito kwa wale ambao walipita kabla yetu. Waliopita watu wazima walifika, ilikuwa ni mambo magumu katika ibada, kila kitu kwa hivyo. Nguo yake mtu ikiingia najisi ya ndio kidogo cha mtoto kampakata na kujolea, basi inakuwa ndio tena nguo haifai, labda ikali aitoe sehemu ambayo ingia najisi, aitupe tena, itakuwa mtu nakata umaskini na kuwa muda mrefu ndio nao. Na hawawezi watu wa zamani kufanya ibada mpaka wapate nyumba maalum ya ibada, kanisa, hekalu, hivi sio ibada kama inafanya mtu mmoja. Na wala hawaruhusiwi watu wa nyuma kama wameteka mali kwenye ngawira halafu wataanza kuitumia wao kwa manufaa yao, hawaruhusiwi. Wanayaona mali hivi wanayamezea mate, wanayakusanya yote, wanapeleka uwanjani hivi, unakuja moto unaiunguza mali ile kwa miujiza mingi. Tukasoma katika nyuma kwamba waliwahi watu kuficha dhahabu ina ukubwa kama kichwa cha ng'ombe, bila adha kustahamili pale, maana ilikuwa ni mazito mambo yale, hawezi kubeba mtu. Wakaibania dhahabu ina ukubwa kama kichwa cha ng'ombe, wakaificha, moto au kuja kuunguza mali ile. Ina maana Mwenyezi Mungu hakukubali. Yule mtume wao akamwambia, lazima wafuasi wangu kati yenu kuna watu wanafanya khiana. Sasa basi na wajitokeze wakubwa wanaoongoza kila kabila, wapite mbele yangu nami nishane mkono nao, nitambaini katika kabila gani walifanya khiana. Wakaanza kupita mmoja mmoja pale na mkono mtume wa Mungu, na walipofika damu ya watu fulani waanza kudondosha mikono yao kwenye mkono wa mtume, imeganda hiyo. Mtume wao akawaambia kwamba nyinyi katika kabila lenu mna watu wanafanya khiana, basi sasa kabila lenu nipite mmoja hapa nikipa mkono nitawakamata wanafanya khiana. Wakapita mmoja, mara ikafika zamu ya watu ambao ndio leo kufika kwa mikono yao ikagandamana na mkono wa mtume haitoki. Akawaambia fikumul ghulul, kati yenu ni kuna khiana. Basi naam, wakenda wakaifichua dhahabu ina ukubwa kama kichwa cha ng'ombe. Dhahabu zama dhahabu wewe kidogo unabali wakati pete tu maelfu mangapi, kichwa cha ng'ombe dhahabu. Akawaambia yeye hapo uwanjani, ikaika uwanjani, moto ukaja ukaiunguza dhahabu na mali nyingine yote. Kwa hivyo ilikuwa hayo mambo hayafanyiki, watu wa nyuma hawaruhusiwi kula maneno hilo. Nabii Muhammad anasema u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hajapewa matano hayo yote kabla ya mimi. Katika matano hayo, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa turbatuha tahura, ardhi kwangu mimi ni msikiti, popote mtu anaweza kusali, sio kama kwa nyuma mpaka wapate nyumba maalum ya ibada. Tena sio kusali tu, na udongo wake ni chombo cha kujisia tohara, idha lam najid maa, ili kama hatukupata maji. Na katika matano hayo vile vile, wa uhillat lana al-ghanaim, na imehalalishwa kwa sisi mali ya ngawira. Mitume ya nyuma ilikuwa kwa halali, sisi Mwenyezi Mungu alipoona udhaifu wetu ametuhalalishia kwa kugawana mali ya ngawira, ili wewe kwa ngamia mia, wewe kwa hivi tukatumia nyumbani, dhaifu zaidi kwa vile nyumbani. Na kama ingekuwa kuhalalishwa ndo
Bona ingekuwa hatari kubwa. Waliopita nyuma walibania na umma Muhammad ulibania zaidi, lakini Mwenyezi Mungu alipoona udhaifu wetu katika sasa Mwenyezi Mungu anateremsha maneno kuondolea mzigo wa umimi, anawafundisha maneno waseme, na yeye mwenyewe ndio anakubali. Kama alivyofundisha sura ya kuswalia al-Fatiha, ndani yake akatukia na dua tuombe, na halafu yeye ndio anakubali. Rabbana mola wetu, wala tuhammilna, na wala usitutwike sisi ma la taqata lana bih, yale mambo ambayo sisi hatuna uwezo wa kuyabeba. Qala na'am, kama kwamba Mwenyezi Mungu anajibu ndio, yeye mwenyewe kafundisha na yeye mwenyewe anakubali. Wa'fu anna, na utuafu Mwenyezi Mungu sisi, waghfir lana, na utufutie kabisa madhambi yetu, warhamna, na uturehemu, anta maulana, wewe ndiye mlinzi wetu, fansurna ala alqawmi alkafirin, basi tunusuru sisi dhidi ya watu makafiri. Utaona hapo kwa hakika chanzo chake ni nini? Ni kuitikia hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa. Ikiwa unaiona kwamba inaingia akilini au haingia akilini, wewe pata tu, na utaona Mwenyezi Mungu atakuingia maisha gani baadaye. Usije ukaanza kutumia akili yako, itakuwaje mwizi akatoe mkono, itakuwa yeye kitaiba alafu mkatia mkono mtu namna hivi. Ukitia akili yako ndio inaharibika sasa. Ziki zinaendelea katika dunia, zinaendelea na kuendelea. Ilikuwa jambo dogo tu basi, yeye sema samina wa qana, pateni vile vile hivyo, na watu wataona Mwenyezi Mungu ataweka makazi gani. Usije ukaona kama hukumu hizi nzito, Uislamu mzito, unapatika. Semeni samina wa qana, ingawa sasa hivi wahi hauna kutoka tena, lakini Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yao watu. Kama alivyothibitisha hayo katika aya nyingine, wa annahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaka. Lazima ujue kwamba aya mtume hayupo, wahi utakuja namna gani tena kuja kuondoshea sisi? Hapana, ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale, watu wakitekeleza amri zake, yeye anasema nitawanywesha maji mengi, nitawapa maji mengi. Au waman a'rada an dhikri rabbih, na mwenye kupuuza maonyo ya Mola wake, yatluku adhaban sa'ada. Alimradi hii ndiyo hali ya alwujubu al-inqiyadi, wujubu wa kufuata bihukmi Allah ta'ala, hukumu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wama yakulu, na yale anayotakiwa kuyasema, man du'a ila dhalika, yule ambaye anaitwa katika jambo hilo, wa umira bima'rufi, na akaamrishwa wema, au nuhi an munkarin, au akataka uovu, atakiwa sema nini? Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Haya, sasa kabla ya kuingia katika faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, nalijibu swala lilokuja hili, na hiyo faida inshallah tutakuja kuingia katika darasa litakuja inshallah. Yuko mtu anauliza, je, Uislamu umehalalisha kupiga ramli? Kwa sababu yuko mtu mmoja amewaambia watu kuwa ni halali. Ushahidi wake ni aya hii, waja'ala lakum an-nujuma litahtadu bihi min adh-dhulumati al-barri wal-bahr, kama ilivyokuja katika sura Al-An'am. Swala lake ni kwamba je, ndiyo kweli kupiga ramli ni halali kwa ujio wa aya hiyo? Jawabu, si halali. Na huyo alohalalisha jambo hilo ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha, yeye akalihalalisha, faqad ata baban azima, ameuingia mlango mkubwa mno wa dhulma, na amedhulumu haki ya Mwenyezi Mungu. Na kwa aya hii aliyoitumia kwa ushahidi, waja'ala lakum an-nujuma, yani na amekujalieni Mwenyezi Mungu nyota.
litahtadu biha, ili mpate kuongoza mambo yenu kwa nyota hizo, minadhulumati albarri walbahri, katika viza vya nchi kavu na bahari. Kwa usahili wa aya hii amewadhulumu Waislamu kwa kuwayumbisha akili zao, kawatoa katika jambo lilokuwa ndilo akawapeleka katika jambo lilokuwa ndilo, tena kwa kutumia aya Qur'ani katika yale matakwa wanataka yeye. Aliyosema maneno hayo kwake yeye ni lazima kutubia kabla ya kuteremka malaika wao, kwa sababu ameingia kwenye mlango mkubwa mno wa dhulma. Mtume anasema man fassara alqur'ana bi ra'yi, mwenye kuifasiri Qur'ani kwa rai yake, yani anaipeleka aya ya Qur'ani iwafiki vile anavyotaka yeye, falyatabawwa maq'adahu min an-nar, akayarishe makalio yake kukalia moto jahannam. Hiyo aya kwa hakika haizungumzi ramli. Aya hii kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema amewawekea binadamu nyota, litahtadu biha, ili mpate kuongoza safari zenu, fi dhulumati albarri walbahri, katika viza vya nchi kavu na viza vya baharini. Nyota ndio tunamuongoza pilot, nyota tunamuongoza nahodha kujua sasa niko upande gani wa ardhi. Kuna nyota wataalamu wanazielewa kwamba hizi ni constellation, yani 6 stars ziliokaa pahala maalum. Kwa hivyo hizo wanazijua wenyewe wataalamu kwamba hii moja ni Great Bear, hii moja ni Orion, hii moja ni Southern Cross. Wanajua kwamba hii iko katika sehemu fulani ya ulimwengu, na akipotea anajua, ikiwa yuko angani au baharini anajua ninapokwenda sasa mbali kabisa, kumbe nilikuwa nimelala mimi kutoka usingizini, kumbe chombo anakipeleka siku, kwa sababu zinataka zaka inamuongoza kwamba huku sasa unapokuja siku unapotea, anageuza anaitafuta nyota yake mwenyewe mpaka anaipata, anajua sasa nitaweza kulendi Djibouti, kwa sababu nyota hii iko upande kadha na Djibouti iko pala kadha. Sasa ninatua chombo changu Djibouti na watoto wote. Sio hii tu sana, naam, bali Mwenyezi Mungu amesema tena kuhusu nyota, wa binajmi, na kwa msaada wa nyota hum yahtaduna, wao wanaongoza safari zao. Na wakati huo walikuwa wao Makureshi na kafiri wengine walikuwa wakitumia vitu vile, halafu wanamkataa Mwenyezi Mungu kumwabudia. Wao wenyewe binadamu wanatumia msaada wa nyota katika safari zao, na halafu Mola huyu wanamkataa kumwabudia. Ushahidi kwamba hizi nyota hazihusiani na mambo ya binadamu na maisha yake kama wanapotumia kupigia ramli. Mtume sasa anakuja kuweka wazi, anasema man ata arrafan, katika riwaya moja hivyo, arrafan ni mpiga bao, anapiga ramli kwa namna yote ya ramli, ikiwa tumia mchanga, ikiwa tumia nini. Na riwaya nyingine ikaja tena man ata kainan, mwenye kumwendea kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani yule ambaye kajigamba anapata habari kwa majini, anapandisha shetani ghafla hivi, halafu ati atoyasema pale imekuwa si yeye, shetani ndo anaosema, kwa hivyo anaagua mambo shetani. Huyu anaulizwa hivi, yoyote atamwendea mtu kama huyo. Riwaya nyingine ikaja tena kufafanua zaidi, man ata munajima, mwenye kumwendea mpiga nujum. Nujum ni an-nujum, nyota kama zilivyokuja kwenye Qur'an, wa bin najmi hum yahtadun, au waja'ala lakum an-nujuma litahtadu bihi min adh-dhulumati al-barri wal-bahri. Mtume akasema tena, hizi riwaya zimekuja namna kwa namna, zimesarau, yani hakuna mtu atakupenyea, ana atakupita pamoja. Man ata'arrafa imekuja, man ata kahinan imekuja, man ata munajjiman imekuja. Yoyote atakayewaendea watu hawa, fasaddaqahu bima yaqulu, kamsadiki atoyasema yote yao. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake kama atasadiki, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Hukumu yake ni kwamba Mtume anasema hivyo, wama yantiqu anil hawa, katika hadithi ambayo hakuna dosari yoyote katika masnad sahihi marfu. Hukumu
hukumu yake faqad kafara, huyo mtu mwenye kuamini maneno ya watu hawa amekufuru, amekataa bima unzila ala Muhammad, wa yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Kwani yaliyoteremshwa juu ya Muhammad ni maneno gani? Ataikawa kakataa yeye. Juu ya Muhammad yameteremshwa maneno yanasema hivi: alimul ghaib, Mwenyezi Mungu pekee yake ndio mjuzi wa ghaib. Fala yudhiru, basi hatokezeki, hadhihirishi ala ghaibihi, juu ya ghaibu yake, ahadan, kumpa yoyote, illa, isipokuwa tu manirtadha min rasuli, yule aliyeridhiwa katika mtume. Na anapewa baadhi ya mambo iwe ni dalili ya utume wake. Nabii Yusuf anaweza kuwaambia watu, anasema wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Mtume yule badala sio hayo tu, nitakupeni habari nyinyi mlichokula majumbani mwenu na mlichoweka akiba. Akwenda kule Yusuf, lakini najua watu wanakula mseto kitewele kwa baba mkavu na nyanya hii na hivi, akamwambia kimoja nakutajia hivi, na kama kilichowekwa akiba nakwambia katika store yenu mnakukimbiza mtele sasa hivi mbadata za zimalizika, na kidogo kidogo yote sio nakutajia. Hii ni alama yake ya utume. alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema tena vile vile, qul, Muhammad tangaza kwa amri yangu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, hakuna yoyote anajuaye kuanzia walioko mbinguni malaika na walioko ardhini, hakuna yoyote ajuaye ghaibu illa hu, isipokuwa yeye Mungu pekee yake, au illa Allah, kila mtu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, na yeye ndiye mwenye kujua yaliyoko chikavu na baharini. Wa ma tasqutu min waraqatin, na halianguki hata jani fi dhulumati ardhi, katika viza vya ulimwengu na viza vya juu huko, wala rasmi wala yabisi, akidondoki kibichi wala kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa yote yamehifadhiwa ndani ya daftari yenye kubainisha mambo yote waziwazi. Haya mambo yako mweupe, mtume kayaacha weupe, lailuha kanahariha, hawezi kupotea yoyote. Ule usiku wake ule basi ni kama mchana wake, wazi kabisa. Hakuna hata kutafuta elimu kubwa ya kuyaingia mambo hayo, mpaka uwe na mantiki nyingi, mpaka uwe na bayani nyingi, mpaka uwe na basi gani, yako wazi kabisa. Man ata munajima, mweupe kabisa. Yoyote mwenye kumwendea mtumiaji nyota anajidai kwamba nyota zinawahusu watu na maisha yao. Wewe nyota yako kwa jina lako harfu zake zilivyo hivi, saa yako ya kuingia nyumbani itakuwa saa kadhaa, na nyota ya mwanamke inaweza kukuzidi nyota. Kwa hivyo kwa kumuoa, basi jina lake usitumie Fatima, badili yake tumia Sina Jema. Sina Jema, tokea hapo utasema Sina Jema. Sasa tena kutoka mlaumu za nyumbani, anasema kweli huyo atatoka bila ruksa yako, hajui lolote, kuswali mtagombana, umeondoka jina zuri kabisa, unasema kwamba Sina Jema. Kwa sababu nini? Asi wataalamu wameona nyota zake zimezidi mwanamke, wakatoka kuondoa pale jina libadilishwe. Basi hukumu ya mwenye kukubali waliyosema hao, hukumu yake faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekanusha yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Je, yule mwenye kwenda lakini hakuamini, kana kampeleka mtu na anajua kule kazi yake yule bwana anafanya hivyo, lakini naye kenda ile kwenda tu peke yake. Mtume hataki watu wende, wale watu watakiwa wakose market, wakose customers, hakuna wanunuzi, hakuna wateja. Kazi ile isizidike yote, abakia hana kufanya. Akikuja miaka 4 sasa basi akamatengasi akasomesha juu ya blackboard, na kama hana ujuzi
London basi akaweke gunia kwenye bega apate riziki yake halali. Aache kabisa kudanganya waja wa Mungu. Mtume anasema aliyekwenda tu hata kama hakuyaamini aliyokuwa akisema kuna ile. La